Kwanza ni nashukuru rais wa Tanzania, ndugu yangu, rafiki yangu, President Magufuli kunipokea kwa jioni hii na mazungumzo tuliyokuwa nayo, mazungumzo ya kujenga nchi zetu mbili, taifa ya Tanzania na taifa ya Rwanda, na kujenga umoja wetu wa Afrika ya Mashariki. Imekuwa mazungumzo mazuri sana, awe ya biashara, awe ya siasa, awe ya ushirikiano tu na wengine viongozi, mawaziri na viongozi wingi wengine tuliokuwa nayo. Rais, nakushukuru kama kawaida, ukiwa umenipokea inanipa muda wa kujikumbusha Kiswahili, kwa sababu nilikuwa najua Kiswahili kiasi hapo awali, lakini kwa kutazungumza Kiswahili mara nyingi naenda na sahau ingine mbali mbali, lakini huyu ni muda mzuri wa kujikumbusha na kujaribu kujieleza kwa Kiswahili. Na kwa hivyo, ila tu nilikuwa nasema nakushukuru na kama ndugu, kama rafiki wa Tanzania na Wanyarwanda, ni marafiki, ni wandugu. Sasa kujengea hapo, tutajenga na Afrika, East Africa nzima na Afrika kwa ujumla. So asante sana Rais, nakushukuru.